Nikiwa Dandora, according to survey done by Samantha Bridals last year, this guy is doing research for us. Mm-hmm. Hey, nakwambia. A Kenyan wedding costs an average of 3.5 million shillings, but from my perspective, I think it shouldn't be that expensive. We should try to make it a bit cheaper and simple so that after the wedding, hakutakuwa na shida ya kifinance after kuspend those zote kwa wedo, plus kukopa here and there. So after wedo, mashida zina start. Then what follows next? Divorce. This guy is very insightful. Let me say your name again. Emmanuel Momani. Big up yourself. Big up yourself. Thank you for giving us the research. Nakwambia, where is Eve Nyaga, bana? She needs to see this information. She's somewhere behind the scenes. Somewhere behind the scenes. Yeah. I hope she's Googling as well. Anyway, let's finish up with this interview. We have a funny guy in our midst. I hope we'll be laughing all through. He goes by the name of Idris, all the way from Coast. Welcome to the East Side Kitchen, my friend. Nashukuru sana. Inaonekana itabidi pia mimi niongee. Unajua kikosti kosti. Oh, sasa watu wetu bana. Wewe unatuona choma. Watu wetu. Unajua kabla nini hii nini ianze, ninashangaa kuna msichana ankuja na nguo ndefu hata kushinda hii yangu. Afupi hata kushinda hii yangu. Na mimi ni mwanaume. Na wewe ndio mwanaume. Na mwanaume akivaa hivi. Naam. Hii sasa inaitwa nini hiyo? Hii inaitwa kikoi. Kikoi. Naam. Kikoi ni sawa, si kakuvaa dress ama kikoi. Kikoi ni sana, tuna kikoi ya mwanaume nitafuata na kikoi ya mwanamke. Kikoi ya mwanaume ni aina yani unaivaa kutu kama shati, unaivaa hivi alafu unaifunga. Kikoi ya mwanamke kuna upande mmoja imefunguliwa, unafunga yani. Naam. As in you turn it, do you know a shuka? Yeah, like that. Sio ni kwa nini mnaita kikoi, si ni shuka? Ama leso? Hiyo hapo ni ya mwanamke. Mwanamke sasa ndio kikoi. Mwanamke ni leso au shuka. Ya mwanamke sasa ni kikoi. Naam. Anywho. Answer the interview. You started your journey, you know, ilianza tu almost by accident, lakini you always believed in yourself. Ulikuwa unajiamini kama comedian. Naam, naam. Unaweza tuelezea vile nini? Ulianza exactly. Ni nani alikupatia push hadi ukajipata hapo na Eric Omondi akakupatia start yako? Okay. Mimi kwanza nilianza tu kimchezo. Unajua sisi ndio tulikuwa hao wanafunzi ambao mwalimu akisema chochote kwa darasa mnasema kitu ya kijinga alafu mnajificha nyuma watu. Sasa watu wanacheka, watu wanacheka. Sasa after hapo nilikuwa tu yani nachekesha watu tu darasani. Yani ulikuwa mkorofi sasa. Si mkorofi. Unaitwa mtukutu. Mtukutu. Mvulana mtukutu. Mnanichomea, wewe mnanichomea. Difference? Ndio kama usiapa wala binwala. Wewe, je, nyuma sema mnachoma rada. Mnachoma picha. Unajua nani tajiri wangu anaona hiyo. Na niliandika hapo I was good in school. Honest. Sasa unajua mimi wakati huo nilikuwa tu nafanya hivyo. Na nilipojua niko na hiki kipaji cha kuchekesha, kuna wakati kulikuwa na hii station ya kusoma, kulikuwa na hii inaitwa group ya kusoma news mbele ya parade. Hasa hii siku nilijitoa tu nikasema acha nikasome news mimi mwenyewe kisoja. Nilipofika hapo nisome news, ili zilikuwa news za yani zile news za ziko na umuhimu ndani, zile ambazo nyingi zungu wasoma ni serious, zile ambazo ni serious, lakini ilienda pika kwa tu ni comedy show, maana walikuwa wanacheka sijui kwa nini vile ulikuwa unaisema. Vile kwa naisema alafu na tuna unajua mwisho wa siku nilijua niko na nina talanta sababu pia babangu mimi mwenyewe pia damu yake na uchekeshaji ni hivi na hivi. Naam. Kwa hivyo hata mkienda kwa hizo ma meetings za family mnachekesha tu. Babangu ni yule ambaye nakumbuka kuna wakati aliniambia Idris, ukijao uko na mtihani. Na Ijumaa majibu yanatoka. Majibu yakitoka kama umefeli unisahau mimi kama babako. Nikamwambia ndio baba. Ijumaa sasa ilipofika hivi niko nyumba hivi akaniambia Idris, hebu njoo hapa. Hama majibu yako yako wapi? Nikamuuliza naongea na nani mwenzangu. Niko nishamsahau. Kenye nilichofanyiwa ni Mungu tu ndo anajua. Ulipigwa? Unasema afadhali tuachie hapo. Unajua aliandika kwa CV ni mzuri.
Kwa hivyo ulikuwa unajua, yani unaweza chekesha watu. Na pia ulikuwa unajua, na tena pia nilikuwa mimi niseme niko na damu ile inaitwa damu ya msichana mrembo. Yaani unajua msichana mrembo ni ile ambayo hata utaniambia ukiniangalia. Hebu angalia ile kamera. Naam. Utuambie damu ya msichana mrembo vile inakuwa inakaa. Inafanyia nini mwili? Damu ya msichana mrembo inavutia si mwanaume, si hata umbu. Unajua umbu na pia yoangalia, yoangalia msichana gani ambaye unamuona usiku utapata msichana ni mrembo yafanya tu hivyo. Lakini sisi wanaume usiku tuko tu hivi, hata tukiwa tumevaa short hatuumu. Na damu ya msichana mrembo ni ile ambayo hata akikwambia ah aki please nitumie voucher ama nitumie credit. Unamtumia credit hata kama ni 1000, 2000. Lakini unajua safari kama mtufanya jambo moja. Ngoja. Nataka kusema kuna kitu moja safari kama mtufanya nataka niseme leo. Unajua sasa wamebadilisha ile credit. Ile ya 100 yafanana na 20. Sasa sisi wanaume umetubadilishia punchline kabisa, punchline. Unajua kulikuwa na msichana pale nyinyi jirani yangu walikuwa wanaduka. Sasa niko naenda hapo hivyo nasema nataka credit ya 100 ndone kubwa ile. Lakini siku hizi nasema nataka ya 100 na ni kama tupata neno ya 10 hata kama ni 20 walai. Sasa si safari kwa mtu ufanyia nini jamani? Boisha, unafukutetea boisha, love you. Cyprian is Nyakundi, wherever you are, please. Hata kabla tuendelea na interview, no. Kwa sababu mali tumemalizia ni vile, hata ukiwa mtoto, uliko na juo kuna hiyo damu ya kupendwa. Mimi niko na damu ya kupendwa, lakini ni kweli. Lakini kabla tuendelea, na umetoka kusema boisha and all that, tulikuwa na swali asubuhi. Kwa ndoa, yani kwa marriage, sasa wedding, sasa ceremony yenyewe, unafaa ku... Unajua, hii inafaa kufacilitate na pesa ngapi? Usilazimishe kipaji. Kama unajua kuongea ni Kiswahili, ongea tu lugha yoyote. It's harusi, anaongelea harusi. Yes. Okay. So harusi yako utatumia pesa ngapi? Mmoja mimi kwanza mambo hapa ni Mswahili. Harusi za Kiswahili zinachukua siku tatu. Harusi za Kiswahili zinachukua siku tatu. Siku tatu. Na siku tatu lazima watu kwanza wakule na washibe. Inaanza Alhamisi usiku. Alhamisi usiku kwa kina bibi. Alhamisi usiku kwa kina bibi. Na pia si kwetu, wajua waga kuna kwa kina bibi na kina bwana. Harusi za Kiswahili. Sasa si kwetu tuko na shughuli yetu, pia kuna shughuli yao. Sasa hapo sasa ndo watu anza kupika pika nini nini. Alafu Ijumaa sasa siku yenyewe, Ijumaa sasa ndio siku yenyewe. Ile maenda siku Ijumaa nini ndo sisi wanaume ndo tuenda huko, tuenda kuangalia kama ubibi atakubali kutoka ama unajua pia nini wanawake pia wanaweza sema mimi sitaki nisome mwenda huko mwenda ongea nini. Alafu sasa ikifika kitu kama saa 7 hivi mshaelewana maenda nani imamu anaweza kuja mpaka hapo kwenu ama ustadhi kwa kinabibi awafunganishe. Akishafunganisha sasa hapo sasa ndio watoto wa mtaani mtajua tabia zao, maana watu wanabeba biriani kwa mashati. Hata ndo wake mapa mimi sitaki kuwasai, maana mimi nilikuwa nafanya hizo tabia kitambo. Lakini sasa unaona ni kama hiyo, that's very simple though. Si unadhani tumii pesa mingi, si ndio? Ni siku tatu lakini si pesa mingi, kwa sababu hapo tu ni chakula na kutembeleana peke yake, na kuna kukunywa. Kuna kukunywa na kuna nini juisi ya watu wazima. Sabu ya nini in masaya nini. So wewe unaona like if Nyaga alikuwa anasema in the morning, yeye anaweza tumia kitu kama 3 million hivi. Tayari mimi na pia mingi wewe. Sababu unajua hiyo 3 million mimi labda niseme ni hesabu ya kununulia wani wakwe zangu leso na madera. Sababu lazima wavae leso na madera. Sasa nikikaa itafika 3 million. Unajua uswahilini harusi wewe ni bei gali wewe. Sababu kuna chakula, kuna madera lazima kila mama lazima anunue dera liko na msemo hapo. Walisema ni nini? And I like the way you explain things Q cost. Alafu I won't force it. Relax. I won't force it. Dear Lord, please intervene. I like the way you explain things. You came up with this character. Yam cost. Naam. Unaweza tuelezea zaidi uli come up nayo aje? Is it just who you are? Are you being yourself? Ama hii character uli come up nayo aje? Unajua mimi kwanza mimi nilizaliwa Portrees. Si Portrees Hospital, Portrees kuna yani ni district hospital huko Mombasa, Changamwe.
nikalelewa mom, nikalelewa au nikalelewa upande wa mainland mwisho Magongo pale, tukakaa pale. Nikasoma huko Mombasa. Toka nikiwa nini shule ya msingi hadi shule ya upili. Sasa shule ya upili nilisoma miaka 4 na shule 6 tofauti. Usijiulize kwa nini nilikuwa mwerevu sana. Nilikuwa naambiwa tena 1 2 3 4 5 6 schools. Form 1 nilisoma skuli kama mbili, lakini kulikuwa na nini, wajua sisi ndio ile katuli tulikuwa. Ni kwa sababu nilikuwa na joke sana ama ninaweza sema no. Jambo la kwanza nilikuwa handsome, nilikuwa na tatizo hata walimu pale. Alafu afuna mbona hadi naambiwa ukijana huyu Afu na tena kuchekesha hizo shule zote ninakuwa prefect hizo shule zote. Form 1 nilikuwa bell ringer nikiwa Ganze Boys Kilifi. Nilifika tu hivi 2 weeks to elections. Lakini nasema huyu anakaa anaweza Mungu ni nani? Sasa unajua nini kwa shule za public waga mnafanya campaign, mnachaguliwa, hamchaguliwi na mwalimu. Sasa nikaanza kufanya. Sasa hiyo wakati tunafanya campaign hizo polepole, watu wanamwaga pesa ndugu yangu. Mimi ni nani? Mimi ningasema hali yangu ni hii, simwagi pesa. Sasa ile siku inaitwa overall campaign, ile mnaenda kwa hall nyote walimu wako hapo. Hiyo siku sasa mimi sasa ndo nikasema hapa sasa ni siku ya kumaliza show. Watu walikuja hapo na promises za urongo. Sijui mimi nitafanya nini. Mimi nikaenda tu mpaka hapo nikasema. Nikachukua microphone mbili kwanza. Ngoja nitumie hii. Zile mbili unaweka hapa. Nikasema mimi mkinichagua sitawaahidi mambo mingi ama mingi. Jambo la kwanza nitafanya kila mtu, everyone should obey the bell. Not only the students but also the teachers. Because the teachers like to postpone lessons when it's lunch time, not to postpone, to extend lessons. Sababu unajua hata ni kweli mwalimu wa chemistry kifika ni lunch time hapo unasikia I have talked to the chef, amwekeni sahani zenu, acha tumalize tu hii topic. Lakini sasa ni posta unamaliza mrembo hapa hapo sasa ndo anafanya. I just felt I was back in high school and I can just relate to it. When you're really so hungry you're like looking and you're like please wacha tuende lunch. Lakini unasikia yes. Alafu ngoja sasa ile mushiki kengele kupigwa ile ndende chelewa tu na dakika moja na mwalimu hesabu ndo akapo ndani. Wai mama. Hiyo sasa unaambiwa haya. Choose one. Go to slash or you answer this question. Mimi nasema let me go to slash. Kuliko kujibu swali. Utaambiwa x times y in brackets multiplied by 3 is equals to 10, explain. And you're hungry at lunch time. Imagine. All you're seeing is a plate of rice on the blackboard. Ama pia sivyo, mimi kuna wakati niliambiwa x plus y expand this equation. Mimi nikasema la, nitafanya nini? Nikaanza nikachukua chalk nikafuta ile x plus y. Nikaandika x one side of the board plus katikati y huko. Hiyo sana ilikuwa sababu ya kufukuzwa skuli ya 4 nikaenda ya 5. Lakini bado tunaeleza kabisa. Ukitengeneza hizi jokes. Naam. Are you being yourself? Is it a character you've created? Unajua mimi ni sema Idris sasa. No, unajua mimi kusema kweli mimi ni Idris lakini mimi si Muislamu. Mimi ni Mswahili. Mimi ni Mkristo. Nimezaliwa katika dini la Katoliki. Mamangu pia ni Mkatoliki sana. Na Idris tu ni Mswahili tu iliniingia. Iliniingia sababu nimeishi na Waswahili sana. Hadi pia mamangu mwenyewe ni Mkatoliki ninavyokuambia, lakini mamangu pia kuna jina la Kiswahili. Ushanielewa? Na nikasema hii kitu ni kama kipaji changu. Na nikasema pia unajua Mombasa nikaangalia tu industry yote. Watu wengi wanajaribu kufake sana. Watu wengi wanajaribu kushimesha mbosi yao. Na nikakaa chini nikaangalia wale comedians mashuhuri wale kina Steve Harvey, kina Kevin Hart. Ni watu ambao ni wao tu. Yaani ukiangalia vile wanavyoongea ni wao tu. Yaani tu ni hao tu peke yao. Sasa nikasema hata ina haja ni fake. Hivi ni kitu yangu, ni kama ni kipaji yangu. Sasa kipaji yangu ni yangu. Sasa hapo sasa ndo nikajaribu sana. Wakati sasa nikajua sasa niko na kipaji cha ukweli, nikienda lakini hii kitu ilinisaidia sana high school ma functions. Hapo ndio ulipata hiyo confidence. Si confidence watoto nao.
Ndugu yangu Idris, kumbuka tuko TV kwa hizi ile hiyo sana. Ah, wani, lakini sa, napata sense your style of comedy. Si ati ile unaambiana joke. Nile unaambiana story. Unajua kitu moja ya comedy hata nilikuja nikaambiwa na Churchill mwenyewe. Comedy ni story. Story unafaa kuwa unapigia mtu story kuanzia yani unachukua akili ya mtu kuanzia mwanzo hadi mwisho. Na mwisho sasa ndio yeye mwenyewe kwa sababu ni humor. Unapata. Siwezi kuja hapa nikuanze kuelezea hadithi ya mbuzi na ng'ombe. Unajua wewe mwenyewe hukuje kwa lakini ushe kwa ng'ombe labda. Hiyo ni fun. Unashasikia. Yaani siwezi kuambia ni hadithi ya ng'ombe na mbuzi na labda hujawahi kuwa mbuzi ama ng'ombe. Lakini ng'ombe wenyewe akiambia na wenyewe kwa wenyewe hadithi za ng'ombe na mbuzi wanaelewana. Ushaelewa? Lakini mimi nikasema acha nipige tu story, yani acha tu nikuwe tu mimi mwenyewe, nikuwe naongelea kuhusu hadithi nini nini zile ambazo zinashafanyika. Na hiyo ndio maana yake niko hapa sasa hivi. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu. Na sasa umesema wale una admire like na Steve Harvey na Kevin Hart kwa sababu they're not trying to be anything other than themselves. Yeah, very true. Yeah. And in Kenya there's our watu wale wamekuinua ever since you started. The Eric Omondi is hata Joho. Kuna vile alikuwa ni kweli. Nakumbuka ya Joho ilikuwa nakumbuka sasa ngoja nikuelezee nilipoanza kuperform. Ile stage yangu ya kwanza nilipata hivi ilikuwa show ya Kikambala. Ilikuwa ile hoteli ilikuwa inaitwa CN Sun. Hiyo show ilikuwa nimeona kwa online Facebook Eric Omondi yuaje Kikambala. Sasa nikasema mimi mwenyewe acha sasa nijipatie exposure ambayo sijaifanya. Sijai perform katika stage kubwa. Nikaenda mpaka pale. Kumbe yule boss wa pale ni tuseme ni mtu ambaye anapenda sana talanta. Akaniambia uko sawa, enjoy perform. Na mimi ndo nilikuwa peke yangu ambaye sikuwa kwa poster. Nilikuwa nimeenda kuomba nafasi. Au wengine wote ambao walikuwa hapo walikuwa wanaenda kwa poster. Hiyo si ilivyofika sasa hiyo siku nikaenda mpaka hapo. Nikamuona hiyo siku sasa siku ya show. Eric Omondi alikuwa sasa ya perform. Before nikaenda nikamkutana Eric Omondi. Sasa nilipoona huyo Eric Omondi. Nikasema kamera udanganya. Wow. Kwa nini? Ni vile anaonekana ni maskini lakini hakuna pesa mingi. So sasa unaona sasa nikamsalimia. Tukaongea. Sasa hiyo siku sasa imagine Mungu ni mkubwa. Nikaambiwa nitaperform after Eric Omondi. Eric Omondi aingie and introduce. Ambo sasa huwa ni vice versa. Sisi upcoming tuna cut and raise ndio superstar ingie. Eric Omondi akaingia sasa, akachapa mpaka maigo zikakuwa sasa zinakuja. Ai. Akasema Mungu wangu hapa nitafanyaje? Ushesikia ile kupanic dakika mwisho. Sasa Eric Omondi sasa akaika mziki, DJ akakuwa anacheza mziki, after hapo nikaona akambia sasa naingia next na naenda kukuintroduce kuwa tayari. Nikamwambia ndugu yangu nashukuru. Acha niache tu hapa safa. Nenda. Lakini sasa mkakutana aje sasa na Joho. Sasa najua saa ya Joho tulikuwa na hizi tukutane Mombasa. Hizi ni cultural festival za Mombasa. Hata nadhani ziliisha kati tulipoanza campaigns za 2017. Lakini ya 2015 wakati tulipoenda tuko tumeenda hizi tukutane Mombasa na perform zote. Sasa wakati tulikuwa tumeenda hizo nimeenda hapo hadi hapo wakati nilichekesha watu kitu kama saa 10 hapo. Nikachekesha. Joho ingia saa 12. Joho ingia saa 12. Nikasema liwalo na liwe. Kufa gari, kufa dereva. Kama cha chakula kiungue lakini watu wakule. Mjaisikia kama hiyo. Mimi hata zini anasema. Wewe unajua tu wamlambezi. The only thing he knows is wamlambezi. Wamlambezi. Mimi najua tu lalamba nyonyo. Fanya hivi. I think it was a privilege meeting him at the same time. Nikamuona sasa arakaraka, nilipomuona nikaenda nikaongea naye akaniambia vipi? Nikamwambia mimi kinyo nataka tu sitaki pesa. Nataka pesa. So nikamwambia hebu nisainie tu t-shirt yangu ilikuwa ya white vizuri. Akakuja na kalamu markup na kaomba ni security man wake markup ilikuwa ya white vizuri. Akasign alipo sign ndio nikasema sasa umefika. Sikufika. Unaelekea 2022 niko kwa Abdebe. Sababu nitatumetuyo kugombania MCA mtepeni kabisa. Kuna opportunity nyingine ikafunguka Churchill ukaenda audition kukaenda sasa hii ya Churchill nilikuja mwaka huu
Nairobi lingia mwaka huu. Hasa nilipoingia mwaka huu nikasema, sasa uje nilipoingia mwaka huu nilikaanza tu hustling zangu tu hapa na pale. Lakini ilienda aje? Hiyo audition. Nakwambia audition wewe ukifika pale unapata kuna watu watatu tu hapo hivyo wanakuangalia hivi. Na ni watu ujua wamesikiza mistari hata kushinda hiyo yako. Nilipofika pale nikapata Victor Bear. Huyu ni bwanake ticha Wanjiku. Nikamfika pale nikafika hapo sasa nikasema acha sasa niwachekeshe. Na hiyo experience unaona ilikupatia more confidence because unajua ulianza high school. Okay, and recommend the opportunity. Joho akasend t-shirt now. Kitu ya kwanza moja nikwambie, kitu ya kwanza uchekeshaji si kama muziki. Si kama muziki. Uchekesha kwa sababu lakini sijui vitakuwa vizuri nikisema hii, lakini itakuwa vizuri. Maana uchekeshaji unajua audience waga ni tofauti kila ni mali ukienda. Audience huwa ni tofauti. Lazima uweze kusoma. Lazima na tena unaweza fika hapo na jokes zako ambazo unazoziamini lakini ukapata reception ukapata reception na mwingine ambao hata haiko sawa kabisa. Sasa nilipofika hapa na jokes zangu toka Mombasa nikakuja hapa nikapigia watu wa meza. Wakaniangalia wakaniambia ha ha ha. Leo tumekutana na mtoto wa Wala bin Wala. Mtoto wa mzee Yusuf mwenyewe. Akaniambia, "Hey baba, unajaribu kukua mchekeshaji?" Nikamwambia, "Eh." Akaniambia, "Acha tupatie pesa uende uanzishe biashara." Ala. Biashara kuuza mahamri. Sasa nikasema, "Ah, ni sawa." Sasa yani kuna venyo aliniambia tuende, lakini mimi sikukufa moyo. Nikarudi tu. Lakini experience nadhani ndio imekufanya experience tena pia hizi nimepatiwa no mingi sana. Sasa hizo ndo yake niko mali mpaka niko sasa. Unajua hapa tunapenda kusema hashtag talent ni kazi. Talent. Na ningependa sana tuendelee kuongea. Nadhani tukiendelea tunaweza toka hapa hata kesho. Acha si kesho. Wiki moja. Lakini sasa shida watuongeze tu. Lakini since time imeisha. DJ mmoja hapa. Nataka tueleze tunaweza kupata wapi kama kuna content umeupload on YouTube. Mi bado sijafungua YouTube channel lakini niko na hii content yangu ambayo inaitwa Msemo wa Siku. Ambapo unaweza ipata wapi? Ambapo ndo iko kwa Instagram page yangu. Okay. Instagram ni Idris Mboya. Tutapata tu hapo. Niko na followers wengi na follow mtu mmoja peke yake. Nashukuru. Tueleze hii iko wapi hapo? Iko wapi hiyo jina ya Instagram? Instagram. Kama angalia tu Idris Mboya ama kama itakutatiza sana andika tu @officialmboya1. Hiyo sasa utanipata tu hapo vizuri. Na hiyo content ya Msemo wa Siku utaiona hapo, utapata pia nimefanya advert kidogo hapo kidogo za kuna advert nimefanya kidogo nikapostiwa na Captain Otoyo hizo za mkubwa wao. Advert kidogo nimefanya na nashukuru Mungu mahali nimefika. Na pia namba yangu ya M-Pesa ni 07 00. Asante sana kwa kucome through to the East Circuit. Unfortunately we are out of time but the show must go on. Tunaweza patana next Saturday. That's from 8 AM up until 12 noon. We are here every Saturday. Hashtag the East Circuit. That's on Y254 channel. And the East Circuit, that's on Facebook, Twitter, and Instagram. You can find me at Mika_Kenya. Idris amekuelezea mali unaweza mpata. DJ Lil Russian is always at It's DJ Lil Russian. Wala liko na tisha mix. Ulisema iko wapi? It's on Mixcloud. It's on Mixcloud under the same name. @DJ Lil Russian. Eve Nyaga is @Eve_Nyaga1. It's been a lot of fun. Until next time.